Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Kwa nini mume wako alikwenda katika tamasha na kukuacha mwenyewe hotelini? Sema ukweli bwana. Mimi na mume wangu hatuelewani. Unasema? Mbona nahisi kama sijakusikia vizuri? Ongeza sauti. Mimi na mume wangu hatuna maelewano hata kidogo. Na ndio maana akaondoka na kuniacha peke yangu. Na ndio maana apokee simu yangu. Hanipendi hata kidogo. Hivi unadhani mimi ni mjinga eh? Nilisoma ujumbe ambao umemtumia Recho. Najua Recho ipo hapa. Suresh, ni kwa nini hauniamini mimi? Yeye hajaja hapa. Au cha kunisikiliza eh? Suresh. Suresh. Eh? Fadhali sana niache. Kwa nini mimi nikuamini wewe? Hayupo. Kimya. Kumkum Bagia. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.